Mheshimiwa, hata kabro ile Martin wakati kabla ya kura ile ya KPLC watu walisema ninadanganya sitaweka, lakini nimemaliza juzi imeisha yote ile ya kushuka bypass. Lakini wakati nilikuwa nafanya siasa na ilikuwa imeanza kulimwa, walisema anadanganya ataweka tu maram na wachie hapo. But I finished it. Na saa hii hata tunafanya barabara kutoka White Star inazunguka itokee Sitam, hiyo inafanywa lami. Inawekwa lami pia. Inawekwa lami. Alafu hii kutoka Kinoru kuenda paka bypass hii inapitia Bible Baptist Kigore inawekwa lami. Na barabara ya 3 stairs kuenda mbele naweka kabro. Naendelea polepole niweze kuweka kabro paka Kambakia police station. Watu wa Ngonyini kama wamefurahi sana, naona matopa kwa Facebook. Ngonyini Gitebe tunashukuru for tamaking. Na bado haijaisha hiyo. Ni kama nimetafuta pesa ingine. Nimetafuta pesa ingine ni vile pesa hazija kuja. Nataka pali imefika, imewachwa ifike kutoka hapo ifike Getebe, ifike Gashiege. Ndio hiyo loop imalizike. Barabara ya kuna mtu amesema barabara ya Runogone Kibeteru, sijui Kibeteru Samoya Kaga Kienderu Kaithe, anasema barabara na total mess. Kuna swali lingine hapa mheshimiwa, mtu anaitwa Bahati anauliza mheshimiwa aliamuaje na finali ya sakata ya kadanda kati ya Lazizia na RCC. I don't know, mtu anasema as a captain wa RCC would like to ask Moesh about our rewards, hiyo mambo way forward kindly. Mpira ile tulicheza final ilileta shida, hata playoffs ilileta shida katikati ya timu ya Ronyange na Black Panther. Sijui ni nini inaletanga shida kwamba penalties zinapigiwa. I thought penalties is the easiest thing to finish. Lakini inakaa kama hawataki kusikizana. Al-Azizia wanasema kwamba goalkeeper wa RCC aliruka line kabla hata ipigwe kiki ipigwe. Na hawa wanasema they had to, walikuwa wanafaa wapige the last kick, walinyimwa hiyo nafasi. Na the easiest thing ni kurudia tu hizo penalties. Ndio ninasema ndio tuliagana na FKF kwamba turudie hiyo match, lakini ikuwe 45 minutes alafu kama itaenda extra time na hiyo, but league wako na league. Lakini RCC wana insist walishinda. So sasa unajua paka ref hajasema nani ameshinda, haiwezekani. Kivoito style Sasa hiyo bado nimewaambia tutakaa na hawa timu ya RCC na Al-Azizia because cup ni ya CDF, cash ni yangu. Hata wale walicheza playoffs number 3 na 4 hata hawa hatujawapatia pesa. Sijawapatia, sio hatu, mimi ndio nilikuwa nikipeana. Hao wengine wa volleyball wote, ladies football, ladies volleyball, men's volleyball nilimalizia kila mtu. Mheshimiwa, umetaja mambo ya MTF na naona time yetu imeisha. Hii MTF imekuwa demonized sana. Is it a bad thing? How was your experience? According to me, personally, I don't think it is a bad thing. Personally speaking. Because unajua we should put politics aside. Through MTF, kama itatumika vizuri, that is the other thing. Unajua hata NYS tunafanya, hatuendi kuenda hivyo tu. Hapana, we have to do a schedule. Ni barabara gani tutafanya na pesa ngapi tutatumia. Sio ati shori simpendi MCA moja sitafanya kwake. Hapana. Barabara zimeandikwa kama hii sasa ni Nyaki East. Hiyo tuna ile kutoka Gankere Nyaki West inaingia Nyaki East. Hii ya ni makosa. Hata mimi nafanya through local contractors. So MTF watakuja wachimbe ama waweke maram alafu waende. So ukitaka kuweka culverts inataka kuwekwa itawekwa na local contractors. So na shida ya local contractor ni nini? Kwani yeye hawezi toboa barabara na anaweza lakini unajua the cost itakuwa higher. Vile nilikueleza barabara 5 ile nilikuwa nikifanya na contracting. Na contracting sio lazima ni local contractors.
Hapana. Kama you go through procurement, hata utapata contractor wa Nairobi ama wa Embu ama wa Nyeri anakuja kufanya. Because huwezi kuzuia hiyo contract. It's against the law. So tukisema ati tunasaidia local contractor, pengine local contractor atakuwa ni mtu wa mkono tu. Lakini contract itakuwa imeenda mali ingine. Nikisema North Imenti, wakati wa 2013, 14, 15 ile ilifanywa contracting, sio mtu wa North Imenti alikuwa anatengeneza barabara, ni mtu wa Tigania West wa Kenjai. Si ati namchukia, namjua mama, namjua lakini sitaki kumtaja. Sawa. Sio mtu wa North Imenti alikuwa anafanya. Haya, mheshimiwa, maswali ni mengi. Ni mengi sana, lakini nauliza umesema basari hazijafika, pesa hazijafika, counties pia wanasema kuna. Ni kweli counties pia hazijapata pesa. Hii serikali yetu kwani iko broke? Ile ushuru wana collect inaenda kulipa deni. Tulikuwa na deni nyingi. Ndio tulipata Eurobond, lakini deni ni nyingi. Kwamba kwa mwaka moja deni ile imelipwa ni 1 trillion. 1 trillion. Sasa unaweza kufikiria 1 trillion inalipwa deni, kuna mshahara ya kulipa ya wafanyikazi, ya walimu na wote. Na serikali inaokota around 1.6 trillion. A year inaokota about 2 trillion.